Hebu sana msikilizaji wetu katika Tales Radio mna chini na mimi Stanley Omondi. Na mtangazaji wenu mpendwa Kena mwenyewe. Tuuliza sasa swali moja. Hii ni sauti ya nini? Piga simu kwa namba 0724241212. Upata tupokee simu ya kwanza. Hello. Hello, unaongea na nani? Unaongea na wafula kutoka Kakamega. Hii ni sauti ya nini? Hiyo ni sauti ya kisiagi. Kisiagi gani? Piga. Wacha tuchukue simu kutoka upande mwingine. Aingiba. Radio Tales Hello. Aingi. Ndiye kutoka Kisumu. Hii ni sauti ya nini? Hii ni sauti ya Omega. Pena gani? Huyo ni ndiye kutoka Kisumu. Wacha tuchukue simu ya mwisho. Hello. Hello. Hello, unaongea na nani? Unaongea kwa na hiyo ni sauti ya ngisi. Ndio acha nichukue simu ya mwisho. Unaongea shi kutoka kiapo. Hiyo ni sauti ya kuku. Shi unishindia shilingi 500,000. Haya.